Ni katika eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a, ambapo siasa za Mlima Kenya zilitokota leo. Viongozi waliofika hapa wakiongozwa na waziri wa zamani Peter Kenneth, wakitumia fursa hii kutoa hakikisho kuwa eneo la Mlima Kenya linamunga mkono Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru is not a lame duck president. Yeye si mtu wa kuchukuliwa hivi hii. Nyinyi wenyewe mlimchagua. Hata kwa chama ya Jubilee tumeona ya kwamba ameanza kusafisha. Asafishe kabisa. Hata kule bunge tunajua mambo itaendelea kusafishwa. Katika hafla ya kuzuru miradi ya kitaifa ambako makatibu wa wizara tofauti walikuwepo, viongozi hao wamewaonya wale wanaoeneza uvumi kuwa serikali imepuuza eneo la Mlima Kenya kimaendeleo. Wabunge waliofika hapa wakimtaka Kenneth kushirikiana na viongozi wengine nje ya Mlima Kenya katika safari ya uwiano nchini. Mimi nataka niulize rais, kama tuko na kijana wetu na anajulikana CDF yake ilikuwa namba moja Kenya mzima, na anajulikana Kenya mzima kwa kufanya kazi, tunasikia kuna mpango huko nayo, wewe utuangalilie huko kijana wetu. Na kistaafu, sisi watu ya Mlima Kenya, we are the largest population in Kenya. Lazima tuwe kwa meza kukigai huo. Kwingineko, katika kaunti ya Kakamega, viongozi wa magharibi wakiongozwa na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya wamefanya mkutano wa kuwaleta pamoja wakazi wa eneo hilo, huku wakipiga muhuri ujenzi wa uwanja wa ndege utakaogharimu takriban shilingi milioni 200. Wamenifukuza hata kwa chama. So kama ningejua singesoma hiyo kitu. Bwana hili nikina wanaume baba. Sasa kwenda mbele, we are taking a different approach. Sisi tunataka kufanya kazi na serikali. Wana negotiate nini? Sisi tunataka kwenda kwa serikali na hawa wazee wawili watuongoze. Na hiyo ndio uamuzi tumefanya na bwana Fuji. Stephen Letor, Runinga ya Citizen.